Na hizo wadi zote tano, tukiangalia ki percentage mambo na stima, tuko almost 20% Mwatate hatuna stima. Ambalo hilo ndio swala ambalo limekuwa sugu sana, kwa sababu maendeleo pasipo stima hakuna maendeleo ya kutosha ya kudumu. Kwa hivyo naomba kamati hii ikaweze kuweka mgao sana, izingatia sana mambo na stima pale kwetu Mwatate. Vile vile Mwatate na Taita Taveta nzima kwa ujumla, hatuna teachers training college. Zile ambazo ziko za private, na tunangependa hiyo teachers training college ijengwe pale Mwatate, na ikizingatiwa Mwatate ndio headquarter, kwa hivyo hiyo itakuwa imesaidia sana pakubwa. La tatu, Mwatate sisi tunategemea miners, chimba migodi pale. Hiyo Mwatate hapa Taita Taveta ndio kahawa yetu, ndio majai chai yetu, ndio miwa zetu. Kwa hiyo naomba ili serikali na hii committee izingatie sana, na tupewe equipment za kuweza kuchimba kwa urahisi, maana hiyo ndio rasilimali ambayo tunategemea pale Mwatate na Taita Taveta kwa ujumla. Ninapomalizia, kwa sababu kuna wenzangu, ni road network. Barabara zetu zimeharibika, haswa barabara yetu ya Ronge Ward. Kama kuna tatizo kubwa ambalo watu wa Mwatate tunapitia, basi Ronge Ward imetia fora sana kwa mambo na barabara. Kwa hivyo naomba, na si Ronge Ward peke yake, tukiangalia kuanzia Chavia Ward, Bura Ward, Mwatate yenyewe, Busi Kishamba, barabara zetu zote ni mbovu. Tunaomba sana ili iongezewe mgao angalau barabara zetu ziwe ziko sawa sawa.